Kufunga harusi ni jambo lizuri sana na ni jambo ambalo linapendeza pia katika jamii, kwamba linakuwa ni mfano mzuri pia kwa wengine na wanapata ule morali wa kuweza kufunga harusi. Lakini jambo muhimu ni kwamba tuweze kuangalia, je, uko financial stable, yani uko na pesa za kutosha kuweza kufunga ile harusi? Hilo ni kigezo kikubwa ambacho tunafaa tuweze kuangalia, alafu baadaye tukaweze kujua kwamba watu wengine kweli watatusaidia iwapo kama kweli ulikuwa na uhusiano mzuri na wengine, iwapo pale kama ni pale kanisani unashirikiana na wengine, unajumuika na wengine kwa ajili ya shughuli tofauti tofauti, basi kufuatia hivyo ni kwamba wale watu watakuwa na ule moyo wa kuweza kukuchangia. Si wote wanakuwa na moyo wa kukuchangia, ni wale tu ambao kweli kutoa ni moyo na sio utajiri. Ni wale tu ambao wameamua kweli kukusupport kwa ajili ya kwamba unajumuika na wengine na pia wanakutambua na wanakujua kabisa kwa ajili ya kwamba utajumuika na wengine kwa shughuli mbalimbali. Lakini kulingana na uwezo wa mtu, kama hauna ule uwezo wa kuweza kufunga harusi, ni vyema tu ukajikusanya wewe labda na familia yako pamoja na yule mchungaji, mkaenda pale kwa judiciary wenye ambao wanahusika na mambo na harusi, mkaweza kumalizia mambo yenu pale, shughuli yenu, na ikawa vizuri, kuliko kuweza kuweka jukumu kubwa kwa wale watu wengine wa nje waweze kuja kuwachangia, na ili hali labda kutoka pale mtakapomaliza harusi inakuwa ni hali ya ufukara ambayo inafuata.